Mamba de mamba de mamba de mamba de mamba de Anasema karibu katika ufalme wa uganga hujakosea. Asante sana, asante. Nyangu na changa nafanyele. Asema hivi, leo ngumu unayo? Niko tayari kwa lolote. Tawere baba. Nyandu makusega, chala fala telafata mpachoro. Asema hivi, upo tayari kumuua mama yako? Vipi, mbona kaondoka? Ungekuwa wewe ungeweza.